Mheshimiwa Wanga, mwenyekiti wetu mpya pia yuko pamoja na sisi. Kesho we'll be meeting with her na timu nyingine huku Siaya, tuanze kazi ya chama. Kwa hivyo lazima nitashikilia chama hiki cha ODM na nitahakikisha kwamba tumejenga na tumeleta watu wengi ndani. Hatutataka kufukuza mtu hata mmoja. And we will avail resources. Unajua kwamba tumeazima our colleagues who are ODM members, they are no longer officials of ODM, na wako katika serikali, na mmoja ni Mheshimiwa Mbadi, ndio treasurer, ndio minister wa nini? Treasurer. Kwa hivyo we expect kwamba zile pesa ambazo zilikuwa zina ziko pale baada ya UDA, actually ya UDA ni sisi ODM, kwa hivyo tutapata bigger share na activities za chama kitaendelea. Nitapeana mwelekeo. Nyinyi tumesimama na baba, unajua, na tutasimama na yeye for sure, kama si baba, especially this round zote tungezaa, the country would have gone down. Yawezekana mjui, kuna vitu tumefanya nyingi kuhakikisha kwamba hii serikali imesimama. President Ruto will be in Kisii on Monday, Tuesday and Wednesday. Tutakuwa pamoja, tutaongea. I can assure you kwamba tumefanya mengi na tutahakikisha kwamba serikali imesimama, kwa sababu ikianguka nchi, afadhali ianguke atoke isimame. Lakini wakati nchi ilikuwa ikufe, wengine hapa mngejipata Tanzania hapa.